Yeah, yeah, yeah. Make some noise for Dogo Richie. Fire, man. I must say your music is amazing. It's quite catchy. Thank you. Tumeshukuru sana kwa kuja tena watena mzee. Asante. Sijui tuanzie wapi. Wacha tuanze kwanza kitambo kidogo. Yeah. Kuna time ulisema ulitoa kitrack, diss track tuseme. Majanga. Eh, yeah, inaitwa Majanga. Eh, yeah, mziki Majanga. Eh. Yeah. And na ukasema kwamba ati oh sasa kuna wale artists walikubewitch. Ukasema kwamba witchcraft is real. Yeah, yeah, unajua kuna vitu vingine industry hizi endelea bila kuongelewa, si ndio? Kuna vitu vingine unasema ili ongelewe, au sio? Alafu lazima uwe creative. Hii ni game mzee. Unajua, unakuwa unique. So kuongelea wale jamaa, kuna watu wengine walikuwa wamekosa kuongelewa kwa mwaka. But by mentioning them, wakarudi tena. So they should thank me. Kwa kukushukuru. Au sio? Your design. So according to you, which character are you real? Ah, ni kuamini unajua. Mimi siamini uchawi. Japo huko kwa Biblia umetajwa, lakini kwa yule ambaye anaamini. If you don't believe witchcraft haitakupata. Au sio jamaa? Yes. Au si. Ifanye nini? Ifanye nini? Shinde kabisa. What's the Joe Dogo Richie? I allow you to do this. Yeah. Yeah, inakuaje? Go fresh, yeah. Au si. Kila mtu aseme go gaga. Go gaga. Go gaga. Kabagazi. Yeah. Natoka Malindi lakini niko Nairobi nafanya muziki. Au sio? Karibu sana. Au sio? Dogo tuambie about you know most of the times every time kuna artist hapa hivi especially kutoka region ya the coastal region. Yeah. Watu wanapenda kwa categorize kama hao ni wasa coast, alafu sasa kuna artists. Alafu kuna coast artists na usikiangi Kisumu based artist. Inakuanga tu kule coast, mbona hivyo? Yeah, I believe sote ni wake. Yule anajitenga shoriza. Sababu mimi nikienda Europe sitabeba kuna bendera coast kweli. We have only one flag. Ambo ni nini? So wherever go I'll carry my Kenyan flag. Au sio bwana? Say yeah. Kabisa. So hiyo kasumba iondokee watu. I believe kujituma zaidi because we sing for everybody. Simbia watu wa coast. Leo nikisema every time I see you. Sasa unaona wani wa coast. Also I'm tattoo. All right, na pia kwa ngoma yako mpya release I think it was about 8 hours ago. Milele. Yeah. Tell us about the brand new track. Yeah, unajua before marriage kuna kitu kinaitwa courtship. The period before marriage. Mzee usioe mtu kumbe muajini, ama kwa mtu ambaye aeleweke, sio? It's very nice to know someone before umuo. So the track inaelezea hivyo. Unamwambia eh mzee ama na artist ama ni mtu fulani. Nikikuoa mtana atakwambia Richie na hivi but at the end of the day kwa nini miacha watu wote ngakuoa wewe you are very important to me stick to me basivo so milele naongelea hivyo nime release leo jamaa I have a new account on YouTube Dogo Richie RICHIE milele is amazing song yeah to drop here hapa hivi lele coming through but before that pia kuna wasee pia mfalo wako coast of course wanakutazama because obviously if you come from an area ndio we guys will look up to you kabisa, hata kama to the same way umesema ukienda Europe pale kuna mahali umetokea exactly. Yeah, exactly so probably wanakutazama na pia wewe kaka umetoka Malindi kuna wasee wanakutazama leo wanakuona kwenye tena number 10 kabisa ungependa kuambia vipi wasee wacha tuanze nawe ngependa kuambia watu waongoje good music. Good music naendelea ku support local part yetu wasanii tuta disappoint we yeah. From our fans tegeni vitu moto yeah all right now I can't yeah mzee nilipotia sana na naona raha wananijua nikafanya sina raha nikapumzika kidogo but I'm back right on the track after Wada Fire tume release Go Gaga right on the milele so I'm back I won't disappoint you again na mnaomba mnipokee kwa mara pili au sio kabisa. Na kucheki pale kwa kucheki pale kwa Instagram, kwa Twitter, kwa social media. Official Richie 15 Instagram, Twitter at Dogo Richie. Maze Facebook Richie RICHY. Unacha space kidogo REE. Tutafutane huko maze kuna mazuri kibao, au sio? Na wewe kaka. Instagram official Kabagazi. Facebook Ray Kabagazi, Twitter at Kabagazi. Kabagazi, all right. Asante sana. Before you perform that, we're going to be going to a break.